Ni Federation na Malagas ni Bola kini di manuta wanao. Festival Live Your Goals Ondian Faru. Taori na ni Festival Live Your Goals teo mamas na ni bula na Augusta la sa teo. Dia yara ifali si ilala wa mituva vinda isik eo am kianza ni college mas damise on paribe. Amne sabuti ifito mifuli Desembra e na mifuli suwari vimarena ni fitona tiki. Nyare kam niri upana be si fianda kitako ufana ave om ni Live Your Goals.